Nina shida, naomba unisaidie. Fedha, samahani. Mwanangu ametekwa na watekaji wake, wanahitaji kiasi cha pesa ili niweze kumkomboa. Ningependa unisaidie milioni 150. Lakini milioni 150 sitoweza kwa sasa. Naweza nikakusaidia milioni 100. Is that okay? Yeah. Hata hiyo milioni 100 itatosha pia. Basi kesho kalabu majaga nitaifikisha kwako. Asante sana Janet. Karibu. Amesemaje? Ameniambia haiwezi kupata milioni 150, ila kuna uwezekano kupata milioni 100. Yeah, at least. So unaweza kutoa milioni 100 kwenye kampuni. Let me fight kwa ajili ya 50 iliyobaki. Yeah, right. Okay. Hello. Hello. Naomba nielekeze sehemu naweza kukutana nawe kukupa pesa zako kesho. Hiyo budget imetimia katika kile kiwango cha 3,000. Wewe nielekeze ni wapi naweza kukupata kukupa hizo pesa. Nitakupigia kesho asubuhi 1:30. Okay. Kasema atanipigia kesho 1:30. Let's just hope atafanya hivyo. So, hiyo 1:30 ndio atakwambia zipeleke wapi au? Nahisi kwa sababu nimemwambia sehemu ambako nitampelekea hizo pesa. So, yeye ameniambia 1:30. I guess itakuwa obvious sehemu ambayo tutakutana kwa ajili ya kupatiana hizo pesa. Okay, that's good. Chamini David arudi nyumbani. Yeah. Na akiwa salamu. Ah, mjomba. Ah, mjomba. Naona umepumzika. Ndio. Leta habari. Vipi hali yako? Namshukuru Mungu, unaendelea vizuri. Ila kuna baadhi ya vitu sivikumbuki. Yaani nimevisahau kabisa. Ondoa hofu mjomba. Unajua haya mambo inatakiwa utulivu. Mwenyezi Mungu akijalia taratibu utakaa sawa na vitu vyote utavikumbuka. Kwa hiyo yani natakiwa kuwa mvumilivu na kumwomba Mungu ili urudishe hali yako ya zamani. Kwa hiyo haihitajiki haraka. Ah, naona wazee wa kazi. Mjomba, shikamoo. Baba, mjomba. Poa, karibuni. Asante. Ah, Michael, unawakumbuka? Nawakumbuka, lakini nimewasahau majina yao. Ibra Gutale. Ibra? Huyu Gutale. Gutale. Gutale? Ibra? Yeah. Samanini. Ibra? Na mjomba. Mafikienu. Mafikienu wana matatizo kidogo. Na sasa hivi inatakiwa mwe naye karibu sana, tena zaidi ya sana. Nyinyi ndio watu pekee ambaye mnaweza kufanya Michael kumbukumbu zake zirudi kwa haraka, sababu amepoteza kumbukumbu. Tumekolea mjomba, na
labda tutakuahidi kwamba tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba Mike anarudi katika hali yake ya kawaida. Ondoa shaka mjomba. Na naomba kuanzia hivi sasa sitaki kwa sasa hivi mfanye kazi ngumu mpaka Mike hali yake itapokaa sawa. Sawa mjomba. Sisi tumeelewana. Shangazi yako yuko ndani? Ndio yupo. Acha mimi nikuache na vijana wenzio. Naingia ndani kidogo. Ibra. Gutale. Izinga. Bili. Moja. Ah, unakuona. Sawa. Ulisema huyu anaitwa nani? Ibra. Mimi Gutale. Pole sana hizi. Asante. Pole sana, utakuwa sawa. Ameshapona. Utakuwa sawa. Nitakaa sawa. Sasa bwana Mayage? No. Kama ulivyomsikia bwana Mkude. Kwa maana yetu shikamani mimi na wewe ili swala tulishikilie. Tulisimamie kwa hali na mali. Sawa sawa. La sivyo vita vitakuwa kubwa. Huyu bwana ana masiara. Kama unavyomuona. Na tukilifumbia macho tutaangamiza watu. Au ulikuwa unalionaje? Ni kweli kwa sababu unajua bwana mheshimiwa wetu bwana kama unavyomjua mazingira yake kutafuta vitu rahisi ni kwa pesa pesa. Kwa hiyo yeye usisumbue sana. Ila atakusaidia kuangalia hapa. Mimi na wewe tuweze kukaa chini tukajadili swala tukaweza kumaliza wote. Kwa hiyo cha busara inabidi mimi hapa nitoke niende kwa Eileen. Simenielewa? Ni kutana na Eileen nimueleze, niende kwa bwana Majala kule naye nimfuate. Simenielewa makini? Ehe, wote tukutuje hapa tukutane tuje kujadili swala kwa tunafanyaje. Kwa hiyo inabidi tutafute na baadhi ya wenzetu tushirikiane nao tuweze kufikia kwenye mazingira kwamba tujue tunafanyaje juu ya hizo zote. Simenielewa? Na yote kwa yote inabidi niende kwa Eileen kule. Nifika kwa Eileen nikazungumze naye aweze kufika hapa na nitafika kwa kuna Majala kule watakuja hapa. Nitapitia pitia jamaa wetu nani wa juu kule. Nani ule? Mjumbe nani wamuita ule nitakuja naye hapo bana. Ah, Adam. Adam ya. Nitaenda nimfuata kule aje. Kwa hiyo nadhani jioni tukutane hapa kwa ajili ya kujadili hizo zoezi. Unaonaje kwa Eileen nikaenda mimi? Hapana, mimi nilishaongea na Mkude na maana inabidi tu kwa Eileen nifanyaje? Niende mimi, hiyo haisumbui. Sawa. Na mimi basi wacha niende huku kwa nani huku kwa Bibi Julie? Sawa. Nikamweleze hilo swala. Sawa. Niende kwa Mama Mele? Sawa. Nimchukue na Mzee Kiroba? Sawa. Nitampitia pale na nani yule? Nani huyu pale Mama Mzungu? Basi yeye haina shida. Yeye haina shida. Kwa hiyo apitie tu pamoja. Iwezekana jioni tukae kwenye kikao. Tujue tunafanyaje hizo hizo. Sawa, wacha mimi niende. Basi sawa. Tushikamane bwana tusimwangushe. Ai. Haina shida. Sawa. Tukutane hapa hapa jioni. Mimi nipo na utamani tayari kufika kabla hata nyinyi. Haya. Ah, karibu sana. Haya da. Kula. Mama wa kijana tayari nimeshazungumza naye. Na nimemtajia kiasi cha pesa max nahitaji. Shilingi milioni 250. Na nimemwambia isipungue hata shilingi 100. Amesema iko tayari. Kwa hiyo tunasubiri sasa ni pesa tu. Muda wote naweza kaingia. Mwafanya kazi zuri sana. Naamini siku zote tuna kazi mbovu. Muda wote pesa naweza kaingia. Naamini tutakula kwa time na maisha yataendelea. Karibu tule.
leo mmenifurahisha. Hivi ndivyo mlivyokuwa matakiwa kufanya tangia mapema. Kazi nzuri. Kazi nzuri. Ah. Pamoja kwamba mmechelewa, lakini hatujatoka nje ya lengo. Ingawa naomba siku nyingine muwe mnawahi, kwa sababu tukitoka nje ya lengo inakuwa haina maana tena. Sisi tunaelewana. Nakuelewa boss. Hii ipo nje ya sababu yetu. Sasa. Lakini baadaye naomba tuonane, ni wakabidhi mzigo wenu, lakini pia na zawadi yenu. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah, ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Kwa sababu mmenifurahisha vilivyo. Sawa sawa. Sawa. Ehe. Na pia wakati mwingine nikiwa na kazi zangu nitawapa. Ila zingatia muda. Unajua kuna wakati tunakuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo ukituharakisha tutashindwa kufanya ule wajibu wetu kwa wakati. Sawa. Nimewaelewa. Nimewaelewa vizuri. Sawa sawa. Na nadhani huku tunakoelekea kila kitu kitaenda vizuri. Lakini zingatieni swala la usiri. Sawa. Ila lazima utambue kwamba sisi ni vijana wa Mkude. Na umetujua kutokana na majukumu ya Mkude. Unapotoa kazi zako hakikisha unaenda na matakwa yetu sisi. Kwa sababu kazi zako zote ni za ziada. Hilo nalifahamu. Na wala halina shida kabisa kwako. Lakini pia kwenye hilo ya Mkude yawe ya Mkude na ya kwangu yawe ya kwangu. Lazima tujue kuweka mipaka. Japo mimi la Mkude nilifahamu sio mbaya. Tunaelewana vizuri. Yawezekana ila singatia muda. Haina shida. Msisahau baadaye tuonane. Sawa. Hamna shida. Okay, asante. Sawa. Aidi. Mimi nimetoka huko kote kuna tabasamu zangu na bashasha kabisa. Najua nakuja kwako nikiwa na furaha kabisa. Na hata sura yangu inakwambia hilo. Ila sasa nilipofika hapa kumbe na kitu ambacho kinanikereketa moyoni. Kwa sababu nimegundua kwamba unaning'onga kisogo na lile kifaru sijui kiboko tikiti maji mumunye mko kitu kimoja. Na hii mnashirikiana kunichafua mimi Mkude. Utakuwa unapotea. Kwa sababu njia unayokwenda sio njia sahihi. Hivi haya mambo yanayosikika huko yanavuma hapa kijijini kuhusu Maiko, ni wewe unahusika? Nilijua tu. Yaani nilijua kabisa kama wewe ndio unahusika kwenye hili jambo. Ukoje? Eh? Una roho gani wewe? Una roho ya kinyama. Sijui hata nikufananishe na mnyama gani. Hebu badilika kwanza. Au fanani hata na hizo tabia unazozibeba. Ukoje? Yaani unanichefua, unijui tu. Sasa wewe ndo unanichefua mimi zaidi kuliko ninavyokuchefua wewe. Lakini unanielewa wewe. Tena unanijua vizuri sana. Na hapa kijijini hakuna mtu yoyote anayenifahamu vizuri kuliko na kunifahamu wewe.
Tena unanijua hata idadi ya rangi zangu, Wairi.